Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Chat TV wa tabu na michezo tumekusogezea habari za magazeti leo tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku yako pendwa kabisa, siku Jumatano. Moja ya habari kubwa kwenye magazeti leo ni habari kuhusiana na fainali ya MAPINDUZI Cup, mchezo kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club. Mchezo utakuwa live hapa Chat TV. Mwana Sporti sehemu za nyuma na tetesi za mastaa majuu Bayern, Chelsea, Man United za Omana kwa pamekano ni kwamba klabu ya Bayern kutoka pale Ujerumani, Chelsea na Man United kutoka pale England zote zinafukuzia saini ya mchezaji pamekano. Ni wetu Manchester City wao tu kwa Messi ni kwamba kwa sasa Manchester City na PSG wao wanashindana kupata saini ya mchezaji Messi, huku Manchester City wameonekana kuwa na uwezekano mkubwa kabisa kunasa saini ya mchezaji huyo kwenye kinyang'anyio hicho. Wakati gazako pendwa kabisa la Mwananchi upande wa michezo unaambia Ndaira Gije JLC imenipatia kikosi, unaambia kocha wa Taifa Stars Ndaira Gije amesema kwamba mchezo kati ya Tanzania vs DR Congo basi umemsaidia yeye kupata kikosi ambacho atakitumia kwenye michuano ya Chani 2021. Fainali MAPINDUZI Cup, Yanga Simba ni vita ya ubora, kila mmoja akitaka kuonyesha uwezo wake kwa mwenzake kwenye mchezo wa leo. 16 kombe la MAPINDUZI limechezwa mara 16 tangu ilipoanzishwa mwaka 2017, kwa maana hiyo ni kwamba kombe hili limechezwa mara 16 tokea ilipoanzishwa mwaka 2007. Wakati gazako pendwa kabisa la habari leo upande wa michezo unaambia Simba Queens yafanya mauaji ya kutisha, Tausi nilificha ujauzito kuepuka maneno, Morisi au Agle Morisi aagwa kwa sare Taifa Stars. Mchezo wa Taifa Stars vs Congo, mchezo wa kumwaga mchezaji Agle Morisi ambaye ameweza kutundika la lugha, basi umeweza kumalizika kwa sare ya moja kwa moja. Azam yalia na ratiba ya MAPINDUZI, kwamba Azam wao wanasema kwamba ratiba ya MAPINDUZI iliwabana sana, ndio sababu kubwa ya wao kutokuweza fika mbali kwenye michuano hiyo ya MAPINDUZI Cup. Simba Yanga mechi ya kisasi leo, unaambia Simba na Yanga zote zinaingia dimbani kwenye mchezo wa kisasi siku ya leo. Wakati Majira upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Kwanza kabisa unaambia hatutaki visingizio kuelekea mchezo wa fainali ya MAPINDUZI Cup, unaambiwa watu hawataki visingizio. Simba Yanga watambiana rekodi fainali ya MAPINDUZI Cup leo. Taifa Stars DRC hakuna mbabe, ni baada ya sare ya moja kwa moja kwenye mchezo kati ya Tanzania vs Congo. Wakati sehemu za juu hapo naambia Naomi Campbell apewa balozi wa utalii Kenya. Wakati gazako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo unaambia Sosha avutiwa na mbio ubingwa EPL, unaambiwa kocha wa Man United Sosha amezidi kunogewa na amehisi kwamba wenda anataka kuchukua ubingwa pale EPL. Simba Yanga fainali ya kibabe MAPINDUZI. Fainali hii ya MAPINDUZI Cup inakutanisha wababe Simba na Yanga kwenye uwanja wa Amani pale kuonyeshana makali. Wakati ukisoma zaidi naambia kutapisha uwanja wa Amani leo, tambo za tawala kila mastaa waliobaki da waitwa, ni kwamba kwa sasa wenda mastaa ambao walikuwa da wenda tukashatua Zanzibar pale tayari kwa ajili ya mchezo, japo mimi naamini kwamba kikosi ambacho kilikuwa kinacheza kwenye mchezo uliopita basi ndio hicho hicho kitatumika. Stars DRC Congo zatoshana nguvu, ni baada ya sare ya moja kwa moja kwenye mchezo wao wa jana. Wakati Jamvi la Habari upande wa michezo unaambia ifahamu historia ya Lapa Eminem, moja ya Lapa ambaye anaweza kutiririka mistari kwa muda mrefu kabisa bila kupumzika. Miula aongeza mkataba kucheza soka akiwa na miaka 54, ni habari kuhusiana na mchezaji huyu Miula. Wakati fainali kombe la MAPINDUZI unaambia mashabiki wa Simba na Yanga wavamia Zanzibar kushuhudia dabi ya wababe hawa kutoka pale Kariakoo. Wakati pale kuna picha za mashabiki wa Simba na Yanga, pia kuna picha mchezaji Kagera ambaye ataongoza jeshi la Simba, pia kuna mchezaji Pisila ambaye yeye ataongoza jeshi la Yanga Sport Club. Watatu watajwa kulisi mikoba ya Steven Simba, moja yupo nchini. Unaambia mpaka sasa bado klabu ya Simba inaendelea kusaka mlisi wa mkoba wa kocha wa zamani wa Simba Steven. Uhuru sehemu za nyuma unaambia Ozil ataja kikosi bora Arsenal, unaambiwa Ozil yeye ameweza kukitaja kikosi bora tokea afike pale Arsenal.
rekodi. Simba inaongoza kwa kucheza fainali za Mapinduzi mara 8. Morris aipa baraka zote Taifa Stars chani kuelekea michuano ya chani 2021. Unaambia mchezaji Morris basi ameipa baraka zote Taifa Stars. Burg FC kidedea siku ya familia OMG. Wakati sehemu za chini hapo naambia Simba Yanga Sport Club ni mechi ya ubora kisasi. Unaambia mechi hii ni mechi ya kila mmoja kudhibitisha, ni mechi ya kila club kudhibitisha ubora kwa wenzake, pia ni mechi ya kisasi. Wakati pale juu kabisa unaambia Bashungwa atoa ahadi za Zibali. Habarini kuhusiana na mheshimiwa waziri wa michezo bwana Bashungwa. Wakati mwana sporti sehemu za mbele unaambia Ore naye kagoma kusajili. Unaambia kocha Manchester United Solskjaer yeye amegoma kuongeza wachezaji wengine, anasema kikosi chake kinamtosha kabisa. Liverpool United ni vita mpya, hii ni vita kali kati ya Liverpool vs Manchester United. Wakati pale juu kabisa au sehemu kubwa kabisa gazeti unaambia fainali ya maajabu, shusheni Luizi mtamkuta Saido Kaze. Hii ni kauli ya Kaze kwamba endapo Simba atamshusha Luis Mixon basi Saido atakuepo tayari pale kwa ajili ya kuonyesha makali. Wakati huo mimi ninavyojua ni kwamba mchezaji Luis Mixon alipewa mapumziko kidogo. Tunashusha mziki mzito usiku, ni kwamba klabu ya Simba na Yanga basi imeahidi kushusha wachezaji wake hatari wote usiku wa kuamkia leo. Matola, hii ni fainali ya kibabe, wachezaji kuchafuka noti. Habari hii ni kuhusiana na mchezo huo ambao kocha wa Simba ambaye amekaimu nafasi ya kocha wa zamani wa Simba basi yeye ndio ameongea kuhusiana na fainali hii, anasema fainali hii ni ya kibabe. Wakati pale juu kabisa tunaambia Mapinduzi Cup leo Jumatano saa 2:15 usiku, mchezo unapigwa usiku saa 2:15 ni Yanga vs Simba. Unaambia 2011 fainali ya leo ina dondoo nyingi zinazoshabiana na zile za mwaka huo, ni kwamba fainali ya mwaka huu inaenda kufanana kidogo na fainali ya 2011. Habari hizi zote ni kuhusiana na mchezo huu, na mchezo huu utakuwa live hapa Chal TV ifikapo saa 2:15, mchezo kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club. Wakati gazako pendwa kabisa la championi sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Stars ya ibana Congo da. Unaambia Stars imelazimisha sare ya bao moja kwa moja DR Congo. Mkude akutana na mabosi Yanga usiku. Ishwe benge na Simba ipo hivi, ni kwamba kocha huyu siku ya jana za kufungua kuhusiana na yeye kutua Simba, ambapo yeye amesema haelewi chochote kuhusiana na sakata lake la yeye kutuma maombi ndani ya klabu ya Simba, na kusema kwamba yeye hawezi kutuma maombi ndani ya klabu ya Simba. Wakati sehemu za juu kabisa hapo naambia Simba Sport Club ushambuliaji, Yanga ulinzi. Wakati klabu ya Simba yenyewe ikiwa na washambuliaji hatari kabisa wakiongozwa na Kagere na Francis Kahata, upande wa Yanga Sport Club wao basi wako vizuri kwenye upande wa ulinzi. Wakati leo klabu ya Yanga itaongozwa na Michael Sarpong na mchezaji Tuisila Kisinda. Yanga yaongeza steka moja, ni kwamba kwa sasa ni kwamba klabu ya Yanga inaweza kuongeza steka moja kuelekea mchezo wao wa leo. Yanga Sport Club yashusha steka wa milioni 300. Klabu ya Yanga basi imefanya usajili hatari kabisa wa kumshusha mchezaji hatari kabisa ambaye yeye ametoa kwa usajili wa milioni 300. Aga mashabiki kutambulishwa kesho, ni kwamba baada ya mchezo kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club basi tutegemee kuona mchezaji huyu akitambulishwa. Wakati pale juu naambiwa Simba Sport Club inawakosa mastaa 9, Yanga na wakosa mastaa 7 kwenye mchezo wao wa leo. Asaachia maoni yako hapo kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club. Utakuwa umefanya jambo la maana sana ukiachia tabiri yako kuhusiana na mchezo huu. Je, kati ya Yanga Sport Club na Simba Sport Club nani kuibuka mshindi? Japo kwa siku ya leo lolote linaweza kutokea, wenda klabu hizi zikaenda mpaka hatua ya matuta. Asaachia maoni yako hapo, achia maoni yako hapo chini. Je, ni nani kuibuka mshindi? Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sporty. Asante na nafuata vipindi vingine vya Chal TV.